Imala, un volcan. Hey, wanasema lisemwalo lipo na kama alipo kila wakati. Unajua kuzungumzia ukweli wewe naweka mtu huru. Ama namna gani mjomba? Wajamaa wote wanasema tuko pamoja zaidi. 0799870868. Bwana mwanangu, tuzungumzie tu. Kuna unajua ukisharudi kwenye laini lazima watu wajue tu kwamba umerudi. Ama namna gani mjomba? Shughuli hizi zinafurahisha zaidi. Shughuli hizi zinafurahisha zaidi. Ama namna gani mjomba? Jamani, kwa mniambia mzito ndege, nikipata kitu kitamu kitakuwa kinapendeza zaidi. Majamaa watakuwa wanafuatilia tu pole pole. Wacha tumtafute jamaa wangu anakwenda kwa jina la nani hapa? Mr. Onyengo Entururu. Ikiangazo kiaki. Kiyo mataka. Kiyo mataka buwa kora.